si wapi ona ona sasa. Go. Mr. Single Official. Lisa, Remetula. Mazo salio me check by mazo jo. Kila mtu akipiga morale yake mtu yangu. All right, ladies and gentlemen, introducing Kipawa Star Search. Mazo na kwamba hili Kipawa Star Search episode 1. Na joko pale mtaani mazo najiuliza Kipawa Star Search ni nini? But before niende hapo hivyo nianze kuintroduce this show, na kwanza tuanze na maombi. We want to say thank you for the blessing of this day, mighty God. In Jesus name we pray. Amen. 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 Niko na co-host wa nguvu sana ajulikana kama Jaba Limpoza Limpoza. Ladies and gentlemen, nikubaa sana manzi. Ile fonde ya Jaba nilipoza kwa pale pale ya wasanii, wasanii wako pa, wasanii ni wanoma tena sana. So hapa hivi nakwambia, hapa hivi niko kwenye stage. Wasanii watakuwa nakuja hapa hivi wanaroga vinoma sana. So hapa hivi ndio utakuwa na expect kuona talent. Hapa ndio tunaona kuna kama msanii ameweza ama hajaweza. So pale hivyo mtaani utakuwa na watch pale hivyo unaangalia unaangalia unasema kama yeye msanii ako fit ama yuko fit. So uko na kupatia chance pale hivyo unaweza vote. So introducing my DJ, ukiangalia DJ hapa hivi DJ Dons ako fit sana, ako ready vinoma sana. So tutakuwa na judges hapa hivi kwa show. Show hapa hivi tutakuwa na judges pale kwenye viti. Sasa nataka kuintroduce judges. Unataka kujua judges ni nani? Na tuko na guest artist na tuko na guest producers watakuwa in the building. So wasanii wajipange vinoma sana. Na itakuwa ni mchujo mwingine hatari. So wasanii wakiwa karibu 20, wasanii wanakatwa wanachagua kama ule ni mnoma huyu au anachukuliwa alafu labda anabaki watano hivi. So ni kompe nyingine hatari sana. Usijaribu kufinya tuna forward nini baki hapo mpaka mwisho. So I'm going to introduce our judges, but before we introduce our judges, a big shout out to our CEO Kipawa, anajulikana kama Dr. Castro mwenyewe manze. Nakwambia Castro unafaa unakaribia hapa hivi. Super CEO, najua umemwona sana hapo unachungulia kila pahali, ameibisha kidogo. So nataka utuambie, what do you expect kwa show ya leo na ni nini nilifanya ukasema hii show unataka kuwa na show kama hii na support wasanii hivi? Kitu cha kwanza ni wasewa jibambe, wasewa have a nice time. Hatuja kuja hapa kukritik, wasee vibaya ati wewe ni fala, uwezi rap, uwezi shika. Tunataka kusema have a nice time na waji express ati yao. At the end of the day we all win. Unapata ni kila msee aji express a showcase Kenya ako nayo, si ndio? Alafu madem pia tunataka madem ongezeke because nimeona hii team iko na mandumu wengi. But otherwise wasewa jibambe na bambika sana kabisa manzara. CEO ni CEO mwenyewe Dr. Castro, super producer, super videographer, super kila kitu. Yaani daktari anatembea na sindano na kudunga hivi, akikudunga hivi unapata wewe uko shambamba. So straight away nataka kuintroduce our judges and our first judge manzee akitembea pale kwenye stage. DJ utawapatia tu ngoma kuja kudance dance hapa mdogo mdogo. Introducing the first judge, anajulikana kama MC Frank. MC Frank, DJ wachilia. Ati hey. Akia nani? DJ pulo. Nakwambia nataka kujuliza MC Frank ni nani. Anajulikana kama Franklin Mwengu. Ye ni actor pale hivyo Citizen TV. Najua kama unaangalia pale Mbulu unachungulia hivi. Ni actor mwingine hatari sana. Na unaweza mcheki kwa project zingine pale Showmax, na pale kwa muziki, na pale kwa film logistics. Ye bado ni brand ambassador mwingine hatari tena sana manze. So he's going to be our first judge for today. Wasanii najua mnaona pale chini, mnaona maneno zinafanyika hapa hivi. That's judge MC Frank, super MC, karibu sana, we appreciate you. Venye inafaa DJ wachiliaga kiendaga. Woi. So without wasting time tena nataka kuintroduce our second judge. Judge mwingine wa nguvu sana, najua huyu mnamjua, mana rasta.
introducing none other than King Fizzo. Wapi wapi DJ, mpatie King Fizzo akia nani, nakwambia swaga akia nani. Mambo ni live. Na Fizzo u dance. Unafaa una dance lakini najua wewe stingo stingoni ni nini hivi. So I'll tell you about Fizzo, CEO, Stray Music. Aona unasikia ile Stray Music, ngoma inaanza hivi unasikia Stray Music akiwa live. Sijui nilikosea nini luku. Vio jamii upiga. Stray Music CEO, bado ni producer, na bado ni msanii pale hivyo. Wanasema nga the music is safe with Stray. Sijui pale kamera unaweza tuzumia pale hivyo pale kwa nini Stray Music, the music is safe with Stray. Hashtag Stray Did It. We appreciate you. Karibu sana King Fizzo. Venye inafaa. Limbwete, limbwete. Akia nani, nakwambia yeba, yeba. Ule, jaba limpweza. Wata nikuprodue zile ndo wajua wajua watu. Tuko live and direct. Sindio, are we ready? Yeba, yeba. We ready? Tuko chonjo ipande mati. Tuko chonjo chonjo kufiti fiti. Chonjo chonjo, mnisa. Mambo ni live. Uko ready, uko ready, mnisa. Mili ko ready, vinoma tena sana. Sindio? Mokre na yeye. I don't know kama tuanze pale kwa intro. Aye. Pale tuanze kuintroduce wa sani ama rauna. La rada mnisa, ni gani? Mnisa, mnisa. To introduce mnisa. Mnisa chaji introduce. Aya, before tuite wanisa wanze kuingia ingia. Tuko na msanii wa nguvu international. Nakwambia msanii kamera kitan tu hivi, huo ni automatic unamjua. Huo ni superstar, anaachilia mangoma zingine hatari hatari, vinoma sana manze. Ladies and gentlemen, it's none other than Mr. Seed. Mr. Seed official. Wapi wapi wapi, ona ona sasa. Mr. Seed official. Mr. Seed unafundunda nayo unakianguka nayo hapa hivi kama unazanguka nayo. Ati? Manze nakwambia unule msanii mwenye anafika hivi kwa stage nikaza kusto hivi. Hit after hit after hit after hit after hit. Mr. Seed, nataka utuambie leo una expect kucheki nini kutoka kwa wasanii? Tunajua umekaa hapa hivi na wasanii umekaa wengi, wengine mtoka Isiolo, Busia. Wewe una expect kucheki nini hapa? Pure talent, pure greatness. Hizi ni vitu sisi tukianza tu kuwa nazo, so pia mimi niko excited pia kuona new fresh talent. Yeah. Tunashukuru sana Mr. Seed official, karibu sana manze. Hey, nakwambia hii ni noma tena sana manze. We got wasting time but that tuingie pale hivyo jo. Wamesema wasanii wakuje back to back na kwa cheki, si ndio? Limpwete, limpwata. Limpepe, limbuata. Mambo ni live, mambo ni live. Tunaanza na msanii wa kwanza, utakuja wa 10 hivi kwa set, ndio? Eh. Yeah. Tunaanza na msanii wa kwanza anajulikana kama Kajo Joker from Nairobi. Wompa, wompa. Atafuatwa na Mbogi Shato. Yeah, from Kajiado. Nasikia makofi tu huko. Noma sana. Kuna Livon straight out of Nairobi, atakuwa number 3. Kuna Saban from Nairobi. Wapi wewe, simpige makofi. Watu wa Nairobi mpige na Saban lumpa. Venye nafa Ibustako, Ibustako from Kane. Natoka Nairobi pia. Ibustako ko Kane. Yo intro ni kale. Pigeni makofi. Kamikaze number 5. Alafu tuko na number 6, number 7. Kuna Kenyan noisemaker Kajiado. Ametoka Kajiado huyo. Nimpoza makofi huko ziski. Yeba yeba. Kuna Tijo from Kiambu. Wapi makofi ya Tijo? Then number 9 kuna Styler 23 official from Kiambu, akimaliziwa na Western Boy from Kajiado. I don't know DJ Don, uko ready? Ready binoma, sio? So wasanii stage ni yenu, tukianza na Kajo Joker from Nairobi. Check. Naitwa Kajo Joker kutoka Kangemi. Yeah. Initial. Niko fiti. Niko fiti sana. Ewa. Yeah. Fitu no energy kopoa. Yeah. All the best. Yeah. Check. Kajo Joker nega. Listen. Yeah. Nairobi, Kenya.
I'm coming from. Nairobi gossip, don't split when I'm on. Nairobi is the city, is where I was born. This rap game G is gonna reach to the top. Nairobi, Kenya is where I'm coming from. Nairobi gossip, don't split when I'm on. Nairobi is the city, is where I was born. This rap game G is gonna reach to the top, yeah. Nairobi city where I was born. My mama hustling, go to toke kwa block. And if it's not God, I could never be on. I thank him a lot, God, for reaching me spot. And I believe Jesus' blessings is the drop. No failing my G, you better keep it on gone. Three things you need and then follow the road. Working hard, confidence, praying a lot, go. I'm gonna come with a Lambo, flex na bado. Mama ni mamula na kurap na bado. Work hard, we gon' move to the jungle. Dream big man, I'm gonna ride a Lambo. Fresh na my vibe, zone 6, we got all. Work hard, sana no to win, he battle. Mute who you nigga, akifanya to back off. Everything we need, loyalty kwa mansion. We move clean like Pablo Narcos. Papi tell them we go smoke this assos. Bullshit nigga, don't tell me back off. Zone 6 nigga, we gon' chase na bado. I got dream, nearly design mansion. Pesa za mziki zitashika G-Wagon. I will blow up like Quavo Hancho. We are tell them tuliwafanya mambo. Kama ni kuroga tunaribu mitambo. Blessing head, I do that for cash bro. Swipe on my app, swipe Tony Nangos. World going bitch ina nilea bado. Journey to the top, nili anza kitambo. Duva wine form, sisi tulisha malo to the top. Nime supply hadi cock. Ule kijana na piganga lap na glock. Nime survive the street, nime drafta mbaka bibi. Na imba hadi ya didi, familia na nkana mimi. Na treku amkachini, they think the sin akili. Hapa mta regret, warazi mtani hate. Kwa ngoma dona spend one day, nta come train. Na keep pushing man, hata 11 kukwa game. Yo, remind me the name? Kajojoka. Kajojoka. Kajojoka Kofiti. Nimependa flow yako, my country Kofiti, yani. Ina competence kidogo, but you're good, yani. Una flow na yo mbaya sana. Sand. Yeah. Nime like. What do you think, Frank? It was awesome. Energy kwa Fiti. I can just hand it over to our guest. That will be something about that. Sorry? Our guest at Patikito. Oh, okay. Mr. CD. Poa sana. Yeye ni mkali. Asante. Mzee. Yeye nimependa venye. Miss kwangi si do much about rapping. But bado naweza rap. But big up energy tu alafu pia jitambue kidogo kwa stage nini command your stage. Yaani watu wa feel presence yako hapo. Jubaz uko top, flow top. Asante. Na unaanguka na beat. Poa. Yeah, yani, big up. Santi. So kinda home kumbuka nini? Presence, work on that, so. Okay. Yeah. Thank you. Wompa. Habari ndo hiyo. Kijana amechemka to the university. Pa! Hey! Wewe! Sasa! Next. Next tuko ya nani? Hey. Mbokishato to the university. Wewe, kutoka Kajiado. Mbokishato. Kofiti, kabisa. Introduce yourself, alafu mtuambie umetoka wapi and what you're going to do for us today. Okay, mimi Manshato hapa. Na represent 125 Mbogi Nishato. Na mwenzangu hapa hivi. Mimi naitwa Commander. Yo. All the best. Wait,
eti wanasema mbwata jo maskini amepata yangu nikipata mtajo mapema sana pesa pesa cheda cheda zero pesha ipo siku tajileta pesa pesa zero pesha ipo siku tajileta ankomado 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 mtanita ankomado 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 mtanita ankomado sina pesa nikipata sherehe madeta chesta wa hand kamwewe cool music to start it on mele anything you want na bill nipewe maweke dema chan ni mamore wa mewe nikitaka kiva ni masoka my sister double bass na wapele kakuva kazi kuitisha bill bazo watalipa anko mato yani nikipata do nikipata chenda yani nikichonja brok dream bigger na bikuwa the don nivuke bota nisake madola Maradona, Nero kama bola Pesa pesa, cheta cheta Zero pesha ipo siku tajileta Pesa pesa, cheta cheta Zero pesha ipo siku tajileta Anko mato, anko mato Anko mato, mtanita anko mato Anko mato, anko mato Anko mato, mtanita anko mato Nda kuspoil, nikipata doo tutaenda sherehe Ama ni mwere ai, tutaspin, laba ni kupin Siku moja, tutakuwa terkin ai Mado manze mado ai Mado manze mado ai Nda kuspoil, nikipata mado Nda enile ata tukunenda doo ai Pesa pesa, cheda cheda Zero pesha ipo siku chajileta Boys anachunga ni mjaman Sala ba shefa ni nikitoka shere Na enda set jaman Ai, ati anko mado Anko mado Anko mado mtanita anko mado Ey, anko mado Anko mado Anko mado mtanita anko mado Anko mado Anko mado mtanita anko mado Anko mado Anko mado Anko mado mtanita anko mado Thank you, DJ. Wewe na majamaa. Mkofiti? Kwa poa. Maybe sijui kama nimepani kama ni nini. Lakini so long as mko na flow na words iko pale inaonyesha there's something in you. Sio kweli? Yeah. So what I think sijui tajie zingine utafikiria nini but you can go work on your confidence. Ji confidence ndio kila kitu. Hapa tuko watu wangapi hapa? Next time unaenda kuperformia thousands of people. So work on your confidence, give yourself to a teacher. Tafuta mtu mwenye make a step hapo mbele, at least akufunze moja mbili, si ni kweli? Mic technique, nini vitu mob kama yeye mic technique mostly, but mostly give yourself to a teacher, fanya research yako, utapata confidence na kila kitu. All the best. Yeah, thanks. So perhaps our guest atuambie kitu because of time. Mkona chorus noma Sante. Chorus kachi yeah. Chorus ni chorus watu wanaweza shika haraka so hiyo tu confidence tuko hapa watu feel sana ukipata watu so utawafanyia nini juu unaweza kuwa mnoma alafu kuwa boring kwa stage you know yeah so pia stage performance pia ili hata utu hype sisi watatu itaonyesha venye uta hype watu so mko na chorus poa flow noma wewe venye umeambiwa wako ni confidence na pia kutense wakia hiyo yeah. Kweli na ni ngoma yenu ya ngoma ni yetu oh muongeze mistari ndani okay yeah Jina bro? Livon. You rap or sing? I sing. Aya, tupe kitu. Cause I could touch her.
to bed and you can make money, the bridge of the wheels. To a bed and you can make money, the bridge of the wheels. To a bed and you can make money, the bridge of the wheels. Tuna baby you can make money. Femi putina de kona cover like a Batman. Cause she wanna break it off. Tuna baby slow down. You know my body so weak. Cause she know my gonna make it break it. You and me no body with a shawty. Now she wanna put it on me. All the body. Yeah she got me feeling nasty. That's fucky. Oh my gosh, nasty. That's fucky. Wish a bad boy little from the way you know is. Tuna baby you can make money. Bad boy little from the way you know. To my bed you can make money, but bully tall from the way no is. To my bed you can make money, but bully tall from the way no is. To my bed you can make money, say she got me feeling some type of way down. She got me feeling some type of way down. She got me feeling some type of way down. She got me feeling some type of way down. She got me feeling so high. Tell this shorty she got me on top. Say, must not be waiting in the bin to cause another time. You're in a party, but believe off on the way no is. Awesome, awesome. Energy got up, confidence on point. Thank you. Your name once again? Livon. Livon? Yeah. But I think you just go and work on your, because you're passionate about singing. Kuna singing, kuna rapping part. Flow iliko poa. I can feel there's something in you, but I believe in practice. Practice. Okay. So anything award? Yeah, flow iko sa, melody sa, but the confidence on stage ipo. Thank you. But you need to articulate the words. Vila mesema, you decide whether you'll sing or rap on the song. Because, okay. Yeah, una rap sana, unaenda sana, short skill, like, hata kama ni melody za tu skills kitoka fiti. Because utamuki maneno vizuri. Okay. Yeah. Perhaps you come a beat into ilikuwa issue or something? Kenda li choose. Wendo li choose, ndio? Yeah, touch. Sidi unaonaje? Mina feel aki relax. Yeah. Anaeza imba poa. Sure, yeah. Ndo hii anakimbia. Yeah, and then I feel ni kama alichukua beat iko na kia juu. Yeah. Yani ana strain now, kuna mali anafika na you know. True. Yeah, so lazima kama singer unafaa kuwa comfortable na key yenye unaimbia ndio at least to deliver. Yeah. Mm. Okay, thank you. But stage uko saa. You have the confidence. All the best. Okay, thank you. Wompa, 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 wompa. Umesikia mki yangu? Aye, usitebembe, nayo aye, ambapo nayo, natisa kikate lapo. Yeba Nayo Yeyo. Yo Hi. You good? I'm good. What's your name and tell us where you're from and what you're going to do for us today? My name is Saban. I'm from Githurai 45. I'm a rapper with ambition. That's my first one title. And today, leona kujani mbe Mr. Seed. This is the chosen Seed. Okay, unanikime hapa hivi miti yangu wambie wasidhanie is what they think. Indo ile Seed. Yeah, DJ. Ready when you are ready. All the best. DJ. Nini mbaya,
hata my promo nakuja na mdomo sioni mbaya mbaya ni nini mbaya ni mimi mbaya ukinisikiza just right utapata nki left ni nini mbaya ni nini mbaya ujamana choneni mbaya and so one thing move this ni nini mbaya sini nyinyi mbaya mkisikiza doba zangu mnadaiwa mbaya we need more of this ni nini mbaya doba zangu jo malaya usikizwa na only fans Asa nuko yometoka they're the best rappers Lakini hapa kifika na wafanya my number one fans Na nini hapo mbaya, sio ni mbaya sana, sio mbaya ni mbaya Yeah DJ, give me my number and my next beat Give me the beats, give me my beats Yeah Check, check, one time check it DJ Dons, you do me that thing Nasikia DJ Dons, sana nimebana miokoka Leo nimekuja na nimejua mekuja na mugoka So before anything, nimekuja na sudu na jua pani official business Na kubatiza na kuhida njuguna Na jua yo jaba, nimekulete njuguna Shika ujishkilia, naeza kuambia we ndio baba God ndio father, the way we move it, the way we kill it baba Dema na haga na mechazo ma pressure Tuna kama mesh, tunasema ni extra Kama ni kesha, tunafika mapema Na tunakuja na pesa, ndo tupishe ma hit Dema na hito, na naitwa na basta na sadaka za kaka Sima kuna, unatafta nini kando Na ikuwa po katikati, nungelo senu pache Mokozwe na mchungaji So way the way you move, the way you smile The way you kill it and you do The way I do, is the way I'm fucking love with the fucking booth I do, and they're rapping me, all they do Jaba limpweza kwa mbili Vile jwa mefanya na rapa na pendeza Kama na kanga, kanga na kanga Nikiwa makanga, nilipata dema meweza Nikamwambia vile jwa nimebeba kathani ninacheza Niko na kichiti na ya kikingi Nikampiga kikingi na nabaki ya kicheza Dema laya, dema kukwaya Aya design ili happy nilibaki ya meguaya Kajishika tama, kaniida mlinzi ya turungu nibi Nisi mbaya, linitisha kijiti, nikampiga kikingi Kwa hii game nina msingi Fuck you stupid, siya lishinda ki lose it From the doorsteps, never expected this music Check ya dwe judge, achani kuambie we judge Ukikuja hapa, unajua hapa siyo koti Nimekuja na koti, nifanye everything Na leo sija kuja na jag, mna shindo what's so happening Nimekuja na koti, ni court of appeal Court of appeal, hapa ni official business Wagwan, wagwan, luku mekubali Thanks Msani kabisa, what I feel about your art You're gifted, number one Thank you And the purpose of Kipawa Star Search We are not only looking for artists But we can recognize something in you When mtu kikana our MC team pale You can learn a lot about MCing You can, because the confidence, you're so involving Your presence is felt Thank you. Which is a DJ pale, umempea ka gift, nini nini, you can do a lot apart from just concentrating on your music and stuff. Yeah. So, in terms of music, mini meona hiyo ndani yako, the confidence, you can be a good MC, hype man or anything. Yeah, thank you. About music, the achia producer pale na msanii pale atufanyie their charge. Thank you. Mimi msana ni bambaga na swag zake. Swaggy got top. Everything he said actually is true. You have the artistry too much in you. Labda sasa kama utawork on that utawork on your the cousin part because we are street but still family, you know. Yeah, so najua sure itawachiwa na wase wa street peke. So next time you work on that. But Thank you're you. Good man, you're top. Thank you. Yep. We make sure to me notice uko around. Thank you. Na hiyo ni a good thing for an artist. Ini freestyle ulikuwa unafanya? Imebidi nichape freestyle. My DJ Jones nilimtumia beats wanze DJ Jones cheza different beat. Imebidi nime flow. Jumia marapa wengine naambia mimi ndio mbaya na wakiuliza sana naambia sikuli ya beat.
ninaweza wabit look at my shoes, sijazali hadi Nike lakini majaji washadi hadi ni like hizi si Air Force, usidhani mimi na pose. Okay, okay, all time. Uko sawa. Sasa mimi next ningependa kusikia kitu umeandika, kitu iko like a song. I get. Yeah. Yeah, like a music, full music. Umefanya apart from freestyle. Yeah. Na unako creative kwa stage like when ni mbona unaweza imba about anything hapa ndani. Nioni a good thing. So, thank you. Tuandikie ngoma sasa tuisikie sasa. Yenye sasa watu wataenda kusikia upe nje. Coming bro. Joining fire. Yeah. Thank you so much. Yeah, fresh. Oya oya Mlisa, unajitaji? Najitaji booster Joe, booster cocaine. Hey, maze Joe, unatememeisha mbaya. Jitake, jitake basi, nayo nayo. Kofitijo corona unajua iko poa man. Nimependa vile ametembea kutoka hapa hadi pale bila confidence, akafika pale confidence ikakam. Oh. Sasa nimesikia unaitwa ni customer ni nini? Naitwa Ibooster. Ibooster. Yeah, Ibooster. Kutoka wapi? Mimi natoka hapo Motu. Wazi wapi? Yeah, Motu tu ndo mtaa. Wewe ni rapper, singer? Yeah, mimi ni rapper. Mimi ni rapper, singa tuseme zote, lakini leo ndakuwa na rap. All the best. Okay. Yeah, yeah. Check it. Boom. Boom. Booster. Downtown, wanna joga nani ndo kuse. Downtown, dori mami waka jona stay. Downtown, dori mami waka jona stay. Napa downtown, jina Johnny IC, hey. Downtown, wezi zundwa moki chudile. Downtown, kipono unasema tu okay. Downtown, jeshi njanja londo kumelei. Napa downtown, jina Johnny I. Checky, tunda beat, checky niki finish. Kama niku step, nifanyevo ni kawaida, hey. Na wanyembo neza nita hadi slider. Peace, sezi duka hina fighter. Cheki, maskuja sana ukijo pia nitauna defense. Huku majicho nyanya zero tolerance ni sickness. Profalali hama kila rival koka witness. Nima yap yap, mentally ndo tuna difference. See that, who's that, hado wana see. Hope to a fiat, headshot, gossip zona mi. Nesa lay flat, razi and no one will take it in. Biga touch chat, snitch, nasutoro choka beat. Kani business, naifanya mupa na biashara bila fitness. Kula betu mwengu na mshahara niko sickness. Wona digi tupu na kipara ati. Muku wana kiss but na woko umejeza swara cheki. Mesi msoro sina time ya kudurusu. Kwa mkoro Judas mistaki yobusu. Panja jowase nani ukome kuruhusu. Ni none of my business apia we haikuhusu. Downtown wana joga nani ndo kuse. Downtown wana jo nani ukana fibre. Downtown dori mami waka jona stay. Napa downtown jina Johnny IC, hey. Downtown wezi zundo moki chudile. Awesome, awesome, awesome. Deadly, deadly, deadly. Deadly, deadly, deadly. Arona sema? Usha mada bro. Use the mic. Use the mic. Yeah, yeah. Jina? Jina ni Booster. Original name ni Ibrahim. Booster uko na energy, unasikia the flow is tight, unakimbia na beat vizuri. Though mistari si kusikia fit, but you're good on that. Mm-hmm. Nimependa hiyo. Shukran jo. Yeah.
What do you say, Frank? I think uko fiti. Kila kitu ni about mentorship. Talent iko. Unaona brand ndio ile pale, si ndio? So I think unaweza learn a lot from that. Wewe ni msanii, how you spend your time, I think ina matter sana. Give yourself to what you believe. Una believe in music, you're doing it so well. So kuna aspect nyingi about an artist. Kuna hiyo brand, kuna hiyo gift yenye ndani yake. So tukikampale sisi tunaangalia brand hiyo hii, tukupatia mic, you tell us what you feel. Si ndio kweli? Now umetell story yako fiti, umetombe about the downtown. I believe from here utafanya more research about kama una issue more too, studio iko mbali from Mbo too. I think artists atakombe more about that, about you can touch something about branding na presentation too. Yeah, so wewe ni mkali. Shukran. Yani maflow nini kali sana. Now you present the street very nice. So about branding na appearance, unaona mtu akipata na wewe pale nje, mtu hawezi kuitwa msanii, hawezi kuitwa msanii baget because of packaging, no, pia venye look nini, naelewa. So ni ku correct tu vitu kama hizo venye una appear mbele ya wasi. Nadhani mbona ma madonda hapo nje wataona mtu amuite ah msanii ama mtu anduthi ah msanii, ni from appearance. Yeah. Megete ya? Juu talent uko nayo. Sawa. Mm-hmm. Confidence ya stage pia wakia kidogo. Lakini mistari na nini na flow top. Shukran. Yeah. Yeah. I booster all the best. Shukran. Hey, hey. Nakwambia ni noma sana manze, nakwambia wasanii venye wanawaka. DJ Dons, unajionea mambo live, sio? So of course pale hivyo nyumbani nakwambia unaona venye wasanii wanaroga, wasanii wanakam kujituma, wanajituma venye inafaa, sio? So wani wasanii watano wenye wamekam. So kama una watch, make sure kwa wasanii hata wenye wamekam hapo watano. Comment uandike ni nani ameua, ni nani ni mnoma, sio? Venye inafaa. Na nacheki wasanii wako wengi, kuna wasanii pia huko chini, kuna like almost 3 groups, but without wasting much time, nakwambia tuko na producer ambaye ni wa nguvu sana, mazata atakaona come through kama guest producer. Nakwambia tell me what, huyo ndio 2024 winner, huyo ndio winning producer pale E360, best producer pale kwa E360 awards 2024, and it's none other than iCruise on the beat. Ladies and gentlemen, introducing iCruise on the beat. Nakwambia swaga bala, mtu wangu wa nguvu. Maana ulisema una watch kwanza vitu kwa sisimbulu hapo, ukasema acha watch kwanza alafu ingie. Umechekiaje wasanii? Bro, wasanii ni wa moto hapa, mbaya sana. Wasanii wamewaka moto. Vinoma. No complaints. Kwa hii next watano wenye wanakuja next, una expect kuona nini? Basically Kenya na expect kucheki, na expect kucheki wakana A game. Cause nimewasikia wale ambao nimewasikia, they got it. So the five coming, wacha kama na hiyo A game tuone Kenya itakuwa. I don't know, Jaba Limpoza karibu sana. iCruise on the beat. Karibu sana, we appreciate manze. Jaba Limpoza naona uko on pale na wasanii. Na uko gangari, uko bumper to bumper. So ladies and gentlemen, without wasting time manze, wacha nite the artist number 6 anajulikana kama Kamikaze, akifuatana na Kenyan noisemaker from Kajiado, alafu kuna Tijo ametoka Kiambu, alafu kuna Styler 23 official from Kiambu, alafu tuko na wa mwisho Western Boy from Kajiado. Wasanii wanatoka mbali sana mwanzo, nakwambia hii ni noma sana mwanzo. I don't know if you are ready. Limpoza, let him sani. Arabic ni noma, mi ni mgenje, kuja sleta sosi sembe kula. Hello, my name is Kamikaze from Embakasi. Karibu, show us what you got. DJ.
people, you know, of the culture, to make them sick teams. They are so creepy, taking all your marbles, you live by the cream, no wonder people in your bus feeds. Bones, kitchen, trail, fried beef, nigga out of the cow's meat. They say I'm a fighter, putting effort on all my moves. They call me a scam, emptied all their pockets, been evil all along, pretty can feel the voice mark. They say I'm a fighter, putting effort on all my moves. They call me a scam, emptied all their pockets, been evil all along, pretty can feel the voice mark. Let's get down to business, let's down or dirty. I'm a soul to the core, a G to all my pulse. How can I get to do to him that it was me all along? My place full of idols, away with the false gold. I came from the throne, neither am I leaving the crown. I ran once upon a time, came from away from crime. We do it and it's fine, that's when you become the one. And don't give to the crowd, just leave a fully on command. Being misty, giving to no shit, living out treasures, pleasing no bitch. Do just wait for the living, the jury cost, I mean. Living like film and I'm a lost cause of fortune. They say I'm a fighter, putting effort on all my moves. They call me a scam, I emptied all their pockets. Been evil all along, people can feel the voice mark. They say I'm a fighter, putting effort on all my moves. They call me a scam, I emptied all their pockets. Been evil all along, people can feel the voice mark. I woke up and was stressed up, I found that I should pick up. The crew says me should miss, I think I'm ready to settle for life. All I have are good thoughts, up in the season never sort. Can't fit in the ridiculous sport. Hearing new voices and such, those speaking the same old shit. I got the news, like they already made what they wish. I bring people to the kitchen table, fading like beef, they still empty beef. In my two soap, I'm just like a bubble, living this thing, they can't ever fumble. My signal goes through heart, I chose them, I'm telling you, I'm not intelligent. Mission of a master, I'm not any fees. They say I'm a fighter, putting effort on all my moves. They call me a scam, emptied all their pockets, been evil along, broke confused the verse mark. They say I'm a fighter, putting effort on all my moves. They call me a scam, emptied all their pockets, been evil along, broke confused the verse mark. Kamikaze Moto. Kamikaze, ulisoma physics? Yes. Is it physics where they say like poles repel and like poles attract each other? Yeah, so musically pia inaendana hivyo. If you're going to rap so fast, it's always better to use a slow beat, you know. But if you're going to go slow, saa zingine you just use a faster beat. Like unaona hii beat kai ungeenda like word by word, tungekusikia haungekuwa na struggle like tukukimbizana na beat, you get. So I would advise you next time, like you have the energy stage, you confit the confidence kila kitu, but now mistari isikiki vizuri cause unakimbizana na beat. Unless Mr. Seed, you wanna maybe add to that, Oma? Favorite rapper wako ni nani? Siku zote. Ni nani? Anaitwa Eminem. Oh, Eminem. Okay. But sasa, I think, hiyo beat umetumia unajua ni nani? Yeah, Central C. Yeah, itwa Central C. Venya mimba kwa hiyo beat, like unaezelewa everything anasema. How can I be di ta ti ti te ten ta da tan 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 ta una, yani kuna hiyo flow baget, yeah. Ha si tulikuwa tuna vibe na beat, lakini sasa wewe flow yako wewe ni mkali like yeah, hiyo fast ya mdomo ya art na nini hiyo iko sawa. Sasa jua tu sasa venye unaweza flow na hizo beat, because Eminem pia venye anazipiganga yuko kwa on beat, me understand ya? Yeah, but all in all, uko sawa, big up. Shukran. Yeah, all right. Thank you. Fresh. Producer. Hi, Cruz. Yeah, so, nimependa kazi yako, bro. The energy is there. The only thing that ninge echo tu ni kenye my brothers wamesema. Just focus on that because it will help you become a better artist in future. See about kuvunja, but it's about making you to be a better person as you continue growing your craft. So you got this, believe in yourself, endelea kufanya hiyo kitu, big up on yourself. Thank you. Yeah, man. Sawa. Kwa hiyo tuko sawa. Yo,
for you. All the way from Kajado, and of course I'm a poet. I go by the name Kenyan Newsmaker. Wase wengi unaita gay, juna kwanga in love na hii mic. You, hatuko sawa, hatuko sawa. Ni aje? Poa. Uko sawa sasa? Niko sawa, lakini hatuko sawa. Okay, hapa tuja come ku reject, tume come kusema it's a good vibe, na look amazing, na come sani, look iko tu sawa. It's a nice test, so... Mwesema jina ni? Kenyan Noisemaker. Noisemaker. Okay, make some good news, sasa tusikie. So, nataka nikisema, hatuko sawa, mnaniuliza mbona? Hatuko sawa? Mbona. Hatuko sawa? Mbona. Juu. Ibu angalia kuna mse Turkana daily ushinda kililia gava tap tap. Wali kuna mungine akata au TikTok. Yako TikTok live anasema tap tap. Simnaona hapo katikati kuna gap. Na sijui na hata fili gap. Junyo wako responsible hawana feelings. Hawezi feel. Si, mashida zimekuwa mlima na hatuwezi heal. Kukapua it's not my will. Na pia mwenye kwa wheelchair it's not his will. Kenya na wish kani kutembea siku moja pia ye he will. Hatuko sawa. Mbona. Hatuko sawa, sema mbona. Mbona. Hatuko sawa. Mbona. How comes the word long is short than the word short? Hatuko sawa. Hebu niambie, nikikunyima soda nikupatie ndimu, sutaniambia sio sawa. Hatuko sawa. Mbona. Hatuko sawa. Mbona. Personally mimi ni mse wa ghetto. Nimoga na kipande daily, high school ndo nimejua ghetto. Tulitumia vyombo za meto, baadaye ndo tulijua kuna vitu zinaitwa plastics. Tuliishi nyumba za rental, thanks to my mom tafuta place ya kusettle. Hatuko sawa. Mbona. Ngoja, nataka tuingie meeting. Na tutaandika minutes, tutaandika hours, juu hatuko sawa. Mkono yako moja iwezi vunja chawa, yangu inavunja mwewe yenye kona hadi na mabawa. Bateni weno nimewaletea dawa, hatuko sawa. Wenda kupatia 1x2, wenda kupatia 1x3. Hamta lipia, hiyo leo ni free. Kenye nataka tuko hii section yangu mnipatie degree. Hatuko sawa, shukran. Hey bro, nice content, nimependa sana. Now delivery is another thing sasa. Mefanya kazi fiti sana. Ni collection poa sana. This is what people are going through. Na when I talk about delivery na manisha, uko na content fiti. Unataka kuambia mse, thanks to my mom. Amenipigania nimepata mali pa kusettle. So, acha to feel your presence. Anybody in the room anajua kuna mtu amefaitia apate 1-2-3 things. Ni kweli. So, work on your delivery. Sikiza, angalia ziko mostly ziko kwa internet. Uko na content poa lakini ulikuwa na rush. Unaona? Imagine message ni kukia saa. Umetanga streams. Yeah. Hatuko sawa. Thanks to my mom alinipigania nikapata mahali pa kusettle. Unapiga line zako with delivery. Hiyo peke yake tu. Unapata message inafika home. Unajua kuna wengi wamepiga content fiti sana after history ya rejects, ni kweli. So message inafika home jua nini? Master your delivery. Cause content uko nayo. But I wish you all the best. Shukran. Uko na page yako nyewe umeanza kurusha rusha 1-2-3 jobs? TikTok, Kenyan Noisemaker, YouTube the same. Instagram, _ Kenyan _ Noisemaker. I support you. Shukran. Hatuko sawa lakini uko sawa wewe. Shukran. Yeah, I cruise, Mr. Seed, maybe you, if you can add something. Umesema wana kuitanga gay? Kenyan Noisemaker. Jumi uko in love na hii mic. Yo, mjasikie, umesema gay. Hili pita. Rudia tola kuitanga? Wasi wengi uniita gay. Juna kuanga in love na hii mic. Noma. Mitu naza kuambia, kuwa tu sure na lines. Like, kuwa confident na kushua na in your next, in your next, in your next. If. Yeah. Yeah. Bro. Yeah. Nasikia ku drop in mic for you.
atuko sawa. Endelea hivyo hivyo man. You got this. Shukran. You got this. Hivyo. Mambo yamechemka hapo mzee. Naji bro. Fiti sana. Wana kuita nani? DJ O Tjo. Ati nani? Tjo. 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 Okay, tell us about yourself. Na umetoka wapi? Tjo ni msanii, msanii upcoming, msanii anajitambua, msanii ako sure ata make it. Nimetoka Ruiru na nimekuja hapa kuwabariki. Tubariki bro. Yo. Skiza. Introduction inaanza kuzitema mistari kali kali kushinda kisu ya nyama. Take me no seta, call watu sweta. Mili lisha lani na sija bado wanateta. Kwa ike milisha kuwa admita. Kitu imebaki sasa ni kuanita. Wani walipiga wunda aipika. Making them appear like to the individual. Baka joni full time boy niko hito. Raba joma detroits ama kionbito. Neza jam uwape reggae sona house. After session kakolongo watu piosipani maoki hadika. Kana wewe kaka ni lazima ataringa. Na kwako kila morning anakuja bila ringa. Mali kani safi usichocho ebu linda. Utanyonga sana hiyo mali ikienda. Niku tough bad. The hardest choices requires the strongest wings. Boy jona go. Age niko saini ya kuskuma wings. Fizi back down mimi ndiyo backup. Life joni short anytime neza go. Stress joki bao na tuliza na mashot. Usi yap yap aja action ni shout. My fans tuna rise. Kuza shout out. Kesho pia si quit ni mabon ni mabanga. Doma noma noma zenye sana we utaka. Mambo rapa saizi taikana. Niko hapa naona mkihama. I'll take it kama yoko hama mimsip. Goma zangu huwezi reni nivikesha. Ni mambo wa rewe umeleti zirubesha. Sia watu hawana pesa. Sikia tuzibaye kitu patana na mbanga. Usihebe ni naridi mbosho ni nandenga. Sikuwa na option nika mkaribia. Haka kula tenga nika kula warning. Sio easy deli na jituma. Show hiyo cowboy seti na mbumba. Nice one, nice one, nice one, nice one. Now this is what we call when you're sure with your words, confidence na kujanga automatic. When you're sure with your words, confidence will come. Mimi nimefeel hiyo, alikuwa confident because alikuwa sure na words zake. And then the flow, it was amazing. And hiyo pia msanii pia look iko sawa. So just keep pushing bro. Thanks. Nimetoka Ruiru hadi kuja hapa, hiyo ni bidii mwanga ja from I think 10 from 9 a.m. Nilikuwa hapa by 10 before 10 actually. Yeah. So hiyo inaonyesha bidii. Na bidii ukiongeza hizi utaambia pale hapa na judges, I think you're going far bro. Thanks man. All the best. Thank you. Yeah, mimi naweza sema overrate your flow on the song because you want to pair two flow moja like iko tu hivyo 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 hivyo. So if you can variate your flow utakuwa better. Nilikuwa na verse nyingine ndio nilikuwa nimeanzia lakini kanikata. Ah, but in that same verse unaona hiyo verse umepiga yote. Isiende tu da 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 like the whole song gets boring. Yeah. Thank you. Chaji. Wagwan. Wagwan. Kofiti. Niko bie. Nimependa look mbaya. Thank you man. Inafaa hivyo. Thanks. So nimebambika na mistari zako. And I'd love to see you on the next one. And I believe I'll be here. Uko na kitu ambaye unaweza tupatia more than this. Just take time to practice. Take time to practice. Take time to perfect. Thanks. You got this. Thank you. Yeah, man. Flow yako venye umeanza ni zile type of flows zenye zina make my hit song Kenya get like mostly hata gengetron like the same thing yeah. So venye tu producer amesema pale try kuim una change ukienda unajua ku rap inakuanga at least unatupea hii una change flow after like 4 lines ama 6 lines hivyo but big up. Thanks man. All the best. Thank you. Next. Yeah, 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 yeah.
introduce. I go by the name Styler 23 kutoka pale mtaya Ruiru Kiambu. Pigeni mjema Kiambu makofi. Nayo nayo. Ababo. Ai. Apa nichoche. Yo. It's your boy Mana Styler 23 kutoka pale hivyo maeneo ya Ruiru Kiambu. Niko hapa kuwakilisha Ruiru. Ya. Representing forever. Naona msanii una kafiti. Thanks Joe. Ulisema jina lako ni Styler 23 official. Styler 23 official. Rapper, singer. Abantona. Niko kwa zote lakini leo ni Abanton. So you have 1 minute. Acha tusikize basi. Ate, unana, cheki medigigi, luku tume uwa sasa ni maititi. Utoka, kesho ni mazishishi, na macharu za maere ni madrip shops. Unana, cheki medigigi, luku tume uwa sasa ni maititi. Utoka, kesho ni mazishishi, na macharu za maere ni madrip shops. Unana, cheki medigigi, luku tume uwa sasa ni maititi. Utoka, kesho ni mazishishi, na macharu za maere ni mini madara, lugu nimeuo ice mboda na mashambala. Nimetoka faa vuka boda adi kampala. Wengine na jitecha kujikamba na matambara. Lugu ni agigombano na bongo na nishangaza. Shut up nyamaza. Kuna taka kombo yu mdoto buda kazana. Nisikia kafununo mnataka competition. Demzenu na wakunyo na ofikisha completion. Indi bet sure ndo webisha kamzigo. Miaka mbili tatu une mkisa kaza nyonginyo edi unaka fit. Lugu yako diribi na fana ni amkanga. Nona shindango wa isori wengi wanakulapa. Mimi li upgrade nikawachia makava. Ndo mana shori zenu nitabai Styler papa. Drip ziki flow na walambisha galadha. Na leo niko out na wakubwa na kitambla. Ate unangam, cheki medigigi, luku tume uwa sasa ni maipipi. Utoka, kesho ni mazishishi, na mochore za maere ni madrip shops. Unangam, cheki medigigi, luku tume uwa sasa ni maipipi. Utoka, kesho ni mazishishi, na mochore za maere. Ati niko aje na katubu fititi. Rada safi, kesho ni mazishishi. Niko ai, niko fine, nina kilkilki. Luku safi, sami yoko tik. Unangam, cheki medigigi, luku tume uwa sasa ni maipipi. Utaka, kesho ni mazishishi, na mochore za maerea. Ati leo niko free. Ukendi na spendi nikikata na kujimama na shi. Garden rada napenda ukispin. Iyo agwa drip college it siyo siru melimada na vinyo. Mina kuta luku master. Luku master. Kikasha wakenda kuharodisha na ivasha. Yeah. Styler 23 official. I like the confidence. Thank you. Look at the as an artist kuna vitu mwabu mtu lazima work on. Tulipatia time ndo tuone the breath control because hii ilikuwa issue from the beginning when you're moving from your chorus to the rapping part here, the verses. Na vile tumeendelea tumache kuenda kidogo kufika kule mbele tulikuwa sikia mwanza kuhema kidogo, so work on that. Okay. Breath control, kama utakwenda swimo piga swimo piga tizi kidogo. Yeah. At least kuna hiyo breath. Yeah, flow thanks. Was awesome. Unasikia hata venye unapumua, umechoka. Bazenga inapumua kama bazenga hii. Lakini uko top. Yaani flow zako hata venye nana da tin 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 kana tan kana tin tin tin. Yaani hiyo ni akili ya msanii anajua ku anaweza unda ngoma ya commercial. Joe. So yeah, mimi nakuanga more of ma chorus, ma hooks, ma whatever. Rekorada, eh. Kisikia ngoma zangu za one more of hooks na vitu catchy, vitu simple. Lakini zaidi na make sense. So, uko sawa. Thanks. Big up. Shukran. Nimeng'ama, mistari nimetititi. Big up. Sikiliza huku bado. Maintain your position, tafadhali. Maintain position kwanza.
Nasema hivi. Nimengam na mistari nimeti. Mhm. Venye tu umeambiwa though, control your breath. Yeah, I know you got it. You got it like uko na ndani yako. Shukran. Hizi ni ngoma mbili tatu na industry itakuwa inakulia sana. Venye inafaa. Yeah man. Big up on yourself. Thanks. Shukran. Jina umesema ni? Jina yako? Jina ni Styler23 official. Hapo YouTube, TikTok, IG, kila mahali ni Styler23 official. Okay. Yeah, yeah. Mimi ngoma yako imenibamba. Thanks. Na nitaku offer an audio for free. Shukran. Hiyo ngoma nitai record for free. Shukran. Yeah. Nashukuru sana. Stream music yeah. Mm-hmm. Utachukua number ta stay around. Yeah, yeah. Watapea number. Stream music na nitakurekodia hiyo ngoma for free. Yeah. Na feel iko na potential to make it in this era of urban tone. Shukran. Nashukuru sana. Yeah, uko na swag uko yani your package well. Mm. Yeah, na feel you got it man. Shukran. Yep. Alafu director kama ule the spoken word guy kajaenda, uzachukua contact yake. We'll do something on a project with him. Yeah, utacha pia contact tu hapo. Okay, shukrani. Utafuta mimi mwenyewe. Okay, thanks. Alikuwa anasema hayuko fiti, so mnaweza mtafuta kabla yeye. Yeah. Next. Time to fall down. Blend beauty. Wompa, yeba. To the universe nje. Atapo. Nayo. Yeah. Gina. Western boy. We? Western boy. Unatoka? Metoka Runga, Kajiado. Kajiado? Yeah. Aya. Unaimba ama una rap? Nafanya zote, but kwa sahii nafanya kuimba genge ton. Utaimba? Gengeton. Yeah. Aya, tuonyeshe. Yeah. Blend beauty. Western boy. Nibidi. Siuchawi. Nibidi. Siuchawi. Hii ni dunia wote tunaishi ndani. Maskini matajiri wote tuko ndani. Na kila mtu anagula kwa kumwaga jasho. Kupata na kukosa yote ni maendeleo. Mbona nisumbue hii akili kwa mawazo, wakati ninajua kuna kesho nitapata. Hali ya dunia ni lazima tukubali. Tuwezi kutoshana kwa mapato na vitaji. Tawithi mali ya wazazi wanitishi. Hata kama ndina ndege bado wanitishi. Na mwaga jasho langu kujitaftia mali. Raha ya dunia ni kushika pesa ya nibidi. Si uchawi. Nibidi. Si uchawi. Yes. Sio wote marafiki ama maadui, lakini kuamini watu imekuwa shida. Uwezi jua sura ya rafiki na adui, usipojua nia yake na matendo yake. Kwenye dunia ninaishi kujitegemea. Kuwa msaada kwa wanaotaka. Walio ni dharau wamekosa kuwami. Kama wanachoona kwenye mida ni upe. Walithania wameua ya mziki, lakini nimekuja nimewaka kama pasi ya santi mola kwa kunipa pura ya mziki. Oh yes. Nice one. It was Western boy from Rongai. Yeah, Rongai massive. I like your passion. Thank you. I think producer atakwambia more, but keep it up, this is your thing, so just work on yourself. Thank you. Umesema utaimba kwa Gengeton, but still hiyo ni rap. Yeah, bado neza rap. Hiyo bado ni rap, ume rap. Yeah. It's just like more of a storytelling. Yeah. Na unajua, mini mefanya Gengeton mingi as a producer. Mefanya wasani wa Gengeton mostly wote. Yes. Sijaisikia msani anaimba like hiyo, the kind of, unajua, like si tumezoea mawagani, sijini. The shang, you know? Mm-hmm. So hiyo kileta inaweza kuwa unique.
the style might be unique kwa genge, so I mean you have something. Thank you. Yeah. Yep. Mimi, to be honest, nime feel your chorus in a campaign. Ukweli tu ni chorus. Najua tukiimba kwa campaign tulikuwa tuna kuna imbo kama hiyo, si ndio? Ni uchawi, si uchawi, ni maombi, kitu kama hiyo, si ndio? Yeah, ni sasa ni vetso umechukua kaya ukai simplify, but I believe you can do much more kwa chorus flow ya verses uko sawa, so ni hiyo tu, hiyo tu kwa kon. Yeah, when you talk about the rap, kuna so are you coming from Western or something? Western. Home Western. Yeah. Yes. There's a gentleman named Mzee Saizi. Your flow yako ina sound. Unajua Ongaro Digital? Ongaro.com, Ongaro Digital. Nene. So usikia your flow ina sound. Yeah. So it's a good thing to bring lately kunafanya Saizi in office na genge to. That's what nakwambia. Just work on yourself and I believe nimekuambia utafika somewhere. Nianze bro. Thank you. Kwa salama. Uko poa? Niko poa. One thing I notice about raw talent inakuanga lazima kukuwe na time for kuijenga. Unapata? Yeah. And wakati uliko naimba, there's something that I saw about it that if venye tu Fizzo alisema, if you get to work on it, unaweza pata unaimba venye unaimba like hiyo style to nashinda ku pinpoint, but the moment una come ku package fiti, you can come up with something very unique, and that's what makes a unique artist kwa game. So me, one thing I'd say is I want to see you on the next one. I want to see you grind hard ku get in kitu. You got this, okay? Yes. Blessings. Wish you all the best, bro. Thank you. Nojifunze shenki asi. Mana. Nakwambia wasanii wameroga vinoma sana manze. Kukua msanii si rahisi manze. So pale hivyo nyumbani umejionea, wasanii wamekuja hapa hivi. Those are 10 artists manze. Na sijui kama hiyo kamera unamurika pale 10 artists, kama unajua umekuja kwa stage, jipigie makofi hapo hivyo manze. We appreciate you pale umetoka na kila kitu, tunashukuru sana. So right about now tutakuchukua a short commercial break. Ndio, na hii break tunachukua ni nyingine deadly, msanii atakuwa anacheza vinoma. But our guest artist Mr. Seed Official, tunashukuru sana mwanzo umecome through, umecheki wasanii. Unafanya sanini wabaya. Wasanii wanatoka sijumba Kiambu Maisiolo wapi wanakaa mkuroga. Tunaku appreciate sana na jonda kibia mashughuli 1 2 3 hivi. Wapi makofi ya Mr. Seed pale? Kamera ngapi huko? Zero kamera huko, 3 huko, 4 sijui. Naona unapigia makofi na wasanii vinoma sana mwanzo. We appreciate you. Kabisa mwanze, shukran sana, sindio? So we are taking a short commercial break mwanze, mtu wangu wa nguvu. Na tukirudi, kuna mzee anakuja hapa hivi, host mwingine hatari sana mwanze, na nikamdenges. Anajulikana kama Sugar. Ukisikia tu Sugar unajua hapa maneno inafanyika, hapa ni sukari. Wapi makofi ya msichana ambaye atakuja kwa after the break? Wapi ile kamera 4 5? Tuko sawa manze. So judges pia ndio kuchukua short commercial break, wakunywe maji wa stretch. Tupatane pale hivyo. DJ Dons, wachilia kitu. Man.